Mzima? Mzima, mambo. Shwari. Nakwambia nilipokutana nacho leo huko njiani rafiki yako. Nataka nikupe ubuyu. Mama, na nyie yani na siku hizi umeanza umbea? Kwa kweli dunia inabadilika. Siku hizi wanaume ndio mmekuwa wambea kulipa tana. Leta simu nikuoneshe ndicho kiona sasa. Nikuoneshe. Sasa sikieni kwa simu. Sasa simu na wewe wapi? Nisikilize nikwambie. Unajua alichomfanya. Yani amenyonga rafiki yako. Ngoja nikuoneshe. Sasa nini kwanza? Bwana mimi niko sijui. Mimi nimekuta ugomvi huu hapa katikati. Leta kwa nigeuka. Geuka. Mhm. Nakwambia amemshika hivi. Hey!